Asante Baba Mtakatifu, ninasema asante kwa wema wako. E Mungu uketie mahali palipoinuka, wewe uliumba mbingu na nchi, namweka mikononi mwako vile nonje, ukamjenge akaenenda na njia zako Bwana. Nina imani ataenda kutenda matendo yanayokupendeza wewe, hata kengeuka tena e Bwana. Ninaeneza injili yako mahali popote, nikiomba na kushukuru na imani huyu ataenenda na wewe. Amen. Hapo sasa, ina maana Nonje vile amekenguka kiasi hiki, kuja nitamtafuta. Vitu vyangu si nitavikuta, ila na imani nitavikuta tu. Viatu vile pale, jembe vile pale, afadhali togo onekana sio wezi kabisa, sio wezi kabisa. Lakini vitu kama hivyo wanaviacha. Sasa mi nitalima mpaka atasema. Mi nimekuja huku kulima, sinchanganye. Na kama alijua nitaacha, na hapa ndo kwanza naendelea na kazi, mi ndo mkulima. Vivo anachukuliaje sijui wenyewe, na nitalitafakari, nitapata majibu. Hapa ila kile kitu ni kitu gani? Ila naamini nitaendelea kutafakari, nitapata majibu. Lazima nitapata majibu, vile ni kitu gani? Jamani, wewe kijana, kijana, habari? Salama. Shikamoo baba. Hebu njoo kwanza mara moja. Haya. Ujambo kabisa. Mzima. Hivi nakuuliza kijana, wewe ndio mmiliki wa hili shamba? Hili shamba kwa sasa hivi mimi ndio mmiliki. Kwa sasa hivi wewe ndio unamiliki shamba hili? Mwenyewe unamjua mwenye shamba hili? Hili shamba mimi namjua Kobelo ndio mmiliki. Kobelo. Sawa. Story ya hili shamba unajua? Sijui chochote kuhusu hili shamba, maana mimi nimetoka nyumbani. Nimekuja hapa shambani kwangu nimekuja kulima. Kweli wewe ni mgeni eh? Mimi mgeni. Umetokea wapi? Mimi natokea mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani. Hii Mkulanga, si Kisarawe. Sawa. Kisarawe. Oh, maskini. Ndio ujui tena mgeni. Oh. Kwani una tatizo? Hana tatizo yoyote. Endelea, kaendelee kulima, kufanya kazi zako. Nakusikitikia mwanangu, bado mdogo sana. Kaendelee kulima. Sawa. Jana mdogo. Endelea na kazi zako. Maanisha nini? Kaendelee kulima, siji chochote. Pona. Sijaelewa. Wanchanganya. Kaendelee kulima, siji chochote. Hapa silimi tena. Thank you.
Shoga yangu. Hivi sehemu tunaikumbuka hii? Nakumbuka kumbuka na walika jani. Hivi Zawadi, Kobelo, amefikia tu gani mpaka sio tuchamba jamani kweli? Mimi nahisi kwa sababu kamaona yule lita kibonge. Ndio maana kamtoka maneno mengi. Aha, nimeshajua point yake ilikuwa kitu gani. Ina maana kwamba alivomuona Rita akili ilivyoweka, usikute Rita anamtaka. Jiti? Mimi nimekumbuka kitu shoga yangu. Yes, kasema kampangisha mpangaji mpya shamba. Unaje ukaenda kumuona? Afu kweli. Na shana Kobelo, nitafuata huyo alomiliki ile shamba. Kama wewe unakwenda kushinda Kobelo, utamwona, nitakuacha naye. Mimi nakaa kaone kule shoga yangu. Kama hana hela. Ah. Sasa mbona kwa shamba hana hela penzi? Nasikia kwa uchaji shamba ndikana shamba kubwa. Taelewa sijui. Basi tutamuona. Au shoga yangu. Naweza kuwa ni huko tu ni huko. Shoga yangu. Sawa sawa. Nitaonyesha. Wangu mimi ndio hivyo bwana. Ngoja nikaangalie bwana. Shemisho huko mashinia hapa kijini kwa unaoona. Angata vibarua. Ah. Na vipi kuhusu ile mpango? Mpango mtango sisi kama ni. Nina baraka zake Mungu Baba aliyeziumba. Yaani vile na amani the way nimewaona na Mungu awabariki. Na imani vile mnapendana sana maana kila mkiwa mnatembea mko pamoja. Hata sisi tunafurahi kukuona hapo kwenye hali njema mama mchungaji. Lakini vile nilikuwa nawataka vile niwaambie kitu moja. Biblia inasema upendo wa Mungu hujidhihirisha endapo tukipendana sisi kwa sisi. Kwa maana binadamu wengine vile wanasemaga, mimi nampenda Mungu peke yake. Hapana, utasemaje unampenda Mungu ambaye humuoni? Binadamu vile unayemuona useme humpendi. Kwa hiyo yapaswa tupendane sisi kwa sisi, ndivyo tutaona vile upendo wa Mungu. Kingine, siku vile ya kesho nafurahi sana kama vile nitakuja nyumbani alafu then nitawakuta wote ili niwapatie maneno ya Mungu. Unajua vile naweza nikaja nikaongea lakini mkasema huyu vile ametunga, kuna maneno kutoka kwenye Biblia. Hivyo nitawapa neno kisha tutafunua na mistari ili mjizirishe. Kwa vile nitafurahi sana nikiwakuta wote. Haya, karibu sana mtu. Basi mbaki na amani. Asante. Mungu awabariki. Ubarikiwe na wewe. Amina. Karibu bwana mtungaji. Amina. Utaniongoza jinsi ya kufanya Mungu. Nikiwa nawe utaniongoza jinsi ya kufanya Mungu. Hey, karibu. Yaani wewe nimekuita vyote masaa yote hayo ndio umefika saa hivi. Ndugu wangu, si unajua tena na hekaika zetu za kijijini kwetu hapa. Ndio hivyo nonje. Alafu nikwambie kitu. Si unamkumbuka yule Kobelo? Kobelo sikakondisha ile shamba la kule bondeni. Mhm. Sasa kuna siku nimetoka hivi na kuja huku. Nikakutana naye pale njiani. Yule nani? Yule Zawadi na mwenzie yule anatembea, anapenda kutembea naye. Nakwambia acha waanze kumshogokea Kobelo jamani. Kobelo sijui tunakupenda. Sasa nikajiuliza, Kobelo kipindi ana hela hata alikuwa hata mshogoke? Sasa hivi kapata hela, nakwambia mtaa wote huu, nakwambia wanawake wamechachuka hatari, kila mtu kumfuatafuta Kobelo. Maskini Kobelo mwenyewe analewa sasa siku hizi kisa lile shamba kapata viela. Basi nilishangaa.
Hivyo najua wale kama hawajielewi wameshindwa kuolewa kutafuta wanaume. Au kuolewa wa maana wanamsubiria Kobelo na pesa zake za msingi. Madao yangu mazuri sana. Paka napenda kabisa. Zao yamenona namna hii. Hivi ndio ninavyotaka. Mkuu, sio tokea mtoto ndogo ni hiyo hii. Mkuu. Ah. Nguya. Na mkuu. Sio wewe mwenyewe unaona alivyo na wili haya. Ni kweli mkuu wangu. Nafurahi sana nikiona mazao yetu yanakuwa vizuri na yanastahili. Ngondo furaha yangu hii. Na nisingependa kuona mtu yeyote akatuzidi sisi kimazao na kuwa na mashamba makubwa. Sasa hii ndo furaha yangu tu mkuu wangu. Na mimi sihitaji mtoto mwingine yeyote au mwana kijiji yoyote anishinde mimi. Haya nimeavuna. Yale kule nataka yazidi kunawili. Ni kweli. Ndio maana nawaambia mfanye kazi. Ni kweli mkuu wangu. Naona mazao yamekaa vizuri kabisa. Na ndio furaha yetu hii. Kuona mazao yetu akiwa ananawili. Ni kweli kabisa mkuu. Unajitahidi. Acha tu yani kama yule zawadi. Simpendi yani yule dada jamani. Na huyo shoga yake wana kazi ya kuzurura tu kijijini hapo na kudangadanga tu. Wasikao katulia wakaolewa katulia shida nini yote? Ndio hivyo. Nimeenda kwa yani hapa nina furaha. Maana nina furaha leo. Yaani nina furaha mpaka basi sema yeye ni furaha yangu. Itatimia siku pale nitakapomshika. Furaha gani tena shoga yangu? Mwenza kwa yani. Yaani nina furaha. Ni mwanangu nina mimba. Yaani nina mimba. Mpaka yani na wewe siamini. Maana nimeitafuta kila yani kila aina ya style, kila aina ya dawa nimekuja sijapata. Lakini sasa hivi Mungu mwema kanijalia. Alhamdulillah. Sawa sawa. Unatokea wapi ndugu yangu? Nimetoka hapo tu. Mazingira nyumbani kasema ngoja nikamsalimie mkuu wangu. Nikafika nyumbani sijakukuta mkuu, nikasema basi hapa bila wasiwasi atakuwa shambani. Na ndio maana nikaja hapa shambani mkuu wangu. Ah, hongera shoga. Asante shoga. Vipi? Amna. Em kuja kwanza nili nyumbani mara moja. Nitarudi. Nimejua tuna shida wote hapa siku nzima. Hamna, wala usijali. Naenda nyumbani, afu jioni jua likituama nitarudi. Wewe tena. Usijali. Basi sawa. Ah, shoga yangu kwaheri. Ah, hiyo nimefurahi. Ah. Safari msikitini. Kawaida, siku moja moja sombai. Wewe mbona kuja bila kupiga hodi? Vipi? Nimeleta taarifa mkuu wangu. Taarifa gani? Kuna kichanga cha mwanamama. Ni jambo la heri hilo. Ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kafara mkuu wangu. Kwa hiyo inabidi baadaye tukutane mkuu wangu. Jambo la heri sana hilo. Mimi ndo maana kupendaga hapo tu dadangu Kigagula. Unafanya kazi nzuri sana na na imani kabisa mkuu atakutafutia kizawadi kidogo dogo kwa kuwa unafanya kazi nzuri sana. Au naongopa mkuu? Unafanya kazi nzuri sana. Nimependa hii. Tutakuja. Asante mkuu. Huyo ni wa mtoli. Mtolile. Naomba niondoke mkuu. Sawa, nenda. Kwa fundi huyu. Sasa mkuu, siku ya leo naomba zile nyama zinazokaga nyuma laini laini zile. Kwa kweli nazipendaga sana mkuu wangu. Ni supu nzito kabisa ambayo itakuja kutokea mkuu. Uniachie ubongo.
Kiongozi, habari zenu? Salama kijana. Wema? Wema. Kijana wanajituma. Mkuu, kijana ndo yule ambaye aliyokuja kwenye kijiji chetu na kulichukua lile shamba ulilima, na kinachonishangaza mkuu wangu, mpaka leo inapata siku ya tatu hakijamtokea kitu cha aina yoyote. Sasa inanishangaza sana mkuu wangu, lile shamba mtu kukaa hata siku mbili, na huyo hapa tunapomuona hapa anaenda shambani. Sasa hii kitu mkuu inanitatiza sana na sijaipenda. Na kwa nini inatokea hivi? Sasa mfuatilie huyu, mimi kuna sehemu mara moja na wahi. Haina shida mkuu wangu, nikutakie safari njema. Jioni tutakutana kwenye kula mnofu, nataka majibu yaliyokamilika. Usijali mkuu wangu, swala dogo hili. Peku pekuni, pekue chini, ona chini pagumu, we shamba langu nita kubagagani. Watu wakiziwa na kunya kwe shamba langu. Oh, kijiba unataka shamba langu. We, upo. Jamani. Bwana Yesu asifiwe. Halo Yesu, kanisifu vizuri tu. Kwema. Kwema. Uyi Luzi, shidani Luzi, unachunikia mikituki moja. Luzi, unipendi wili Luzi. Sasa sikiliza nkupe mwanangu mchongo. Hapa, oya, hapa mi nilipo natumia hela zangu. Hela zangu ambazo mtotoka utaka kuna boya limetoka sehemu lisipojulikana, likasema nataka shamba, na mikubilu najulikana kutoka natoka natoka matumbo kwa kiraji huu. Najidai, najidai. Ona jidai. Sasa kunywa pombe. Hebu vile nisikilize kidogo. I know that umeelewa, lakini nataka vile unisikilize. Even imagine hizo pesa ambazo umezipata, ungeenda hata kutoa vile sadaka, ungebarikiwa kwa namna gani? Unajua baraka ambazo ungezipata wewe? Lakini wewe vile umepata pesa, unaanza kunywa mapombe. Hutopata baraka yoyote, bali ni lana. Hiruzi. Mfano na mimi hizo sadaka ambazo mnachangia na kanisani, kitendo cha kuwa pale wala kusii wewe upe wale na mkanipa kobero mnitunuku, nikaenda kulewa kaonekana nikakombaa chumba zangu au banda wote. Halo, na mimi nitawashukuru kiasi gani? Nitapata baraka zaidi ambazo mnapewa huko kanisani. Naona vile unielewi, ila nitakutafuta kobero vile ukiwa hujalewa, na imani vile nikikupa neno utalisikiliza na utaachana na mambo ya pombe na utashuhudia matendo makuu ya Mungu. Lakini yeah, kwa sasa hivi vile huja nikuache. We usiongee maneno upumbavu pumbavu, au mpaka hapa nitunye nijisaidie nikuchafue hali hayo? Nitajisaidia mimi hapa, maana nini sasa? Sasa ngo ngupe mchongo Lozi mchumbangu. Sasa vile usinisogelee. Weka space hapa kati. Wewe kipindi ambacho unaongea mnaongea na tajiri, lile shamba langu ambalo la mtu toka utaka, ukihitaji kumfano mtu kukodisha, naomba uniambie mapema kutokana mtu yule nilomkodishia sikutatua malizi. Amani hivi, mimi natangaza injili, watu waokoke. Mambo ya shamba vile hata usinimix. Ah, wewe yule mtu namleta mleti. Wewe mtu toka utaka wewe siku mpaka kuda dadeki. Wewe pekupe. Hapa mimi nitakunya hata hapa. Mimi ninyi au nijambe. Kuda dadeki. Mtu toka utaka linanipa mjini. Ah, nipo nalo. Na mtamba nalo shamba langu. Ela si zangu na kunywela kwa pombe zangu. Ushenzi huu. Mtoto wewe pekupeku ni pekue chini na chini pagumu. Kaka. Na chuma jamani. Kwema. Za siku. Kwema mzima. Ah, salama.
Mbona mimi nilikuwa na shida? Huyo anayepandaga kwenye minazi anatungua ile pombe ya mnazi ni kwa shida dai. Ah, ile sijamuona kitambo. Unajua asubuhi hapa kidogo ukiipata ile bado tamtamu kidogo na kufanya. Asubuhi asubuhi. Yeye ndio kwa vizuri. Jamani. Basi sasa haina shida, subiri jaribu kukutana na kina Zoali, labda niwaulize ndio atakuwa amemuona. Unahai. Aha. Sawa ila. Kama kuna mtu nimemuona analima. Nimepita leo asubuhi hapo. Nimekuta kijana analima kwenye shamba la Kobeo. Ni mgeni. Shamba la Kobeo la bondeni? Ndio. Ambaye mtu wa kwanza amekufa, wa pili amekufa, wa tatu amekufa. Huyo wa nne analima. Kweli jamani? Kwa ulivyoona wewe, huyo kijana ni mwenyeji au mgeni hapa kijijini? Mgeni, yani sura mgeni atatanisha kabisa mpaka nikamuita nikamuuliza, "Wewe kijana njoo." Tukasalimiana. Hivi hapa wewe vipi? Miliki wa hapa? Akasema, "Eh, miliki wa hili shamba." Ah, nani amekwambia ulime? Ah, mimi nimekodishwa na Kobeo. Hili tatizo. Acha mimi niangalie namna inabidi niongee na huyo kijana kwanza. Labda nijaribu kuongea naye. Huwa atakuwa mgeni hajui yale majanga kwenye ile shamba. Yeye anajua ile shamba litaleta matatizo tena upya. Anataka nini kwenye hiki kijiji Kobeo jamani? Ah. Unajua tuone mwisho wake inaishia wapi. Sawa, haina shida dada bora. Haya. Kaka kaya chuma eh. Tutaonana Mungu akipenda. Haya. Haya. Kule kuna tatizo. Nyingine tena shambani. Mungu amejalia nimeamka salama. Shamba lipo salama tena. Na shamba zuri tu. Shamba zuri kabisa. Lori badilishe. Kule nilimao. Yaani hapa nitalima mpaka yenyewe atasema. Yaani hapa nalima mpaka yenyewe atasema. Leo. Hapa nahakikisha nalima hapa mpaka pale. Mimi ndo mkulima bwana. Naogopa watu wanakuja wanitisha. Wajua mimi nimetokea wapi?